kufanya nini? Kikuku chako kimekula mtama wangu. Mtama wako una thamani gani? Una thamani kiasi gani eh? Ah, mtama wangu mimi una thamani sana. Ah, una thamani. Mimi sitaki nikwenda tena kuku wangu. Hiyo itakuwa kesi nyingine. Mtama wako una thamani kiasi gani nafuuliza? Ule mtama una thamani. Si nimeununua kwa pesa. Bwana ukirudia tena wewe ndio utajua mimi nani. Sasa na mimi wewe kuku akija tu kula. Nakwambia hivi labda sio mimi. Ukinunua tena ule kuku ndio utajua. Mimi akija tu kula mtama wangu tena ninampa mashuti. Subutu.